Bet in. Cheza nasi, bet nasi. Nam, karibu tena mpenzi mtazamaji. Je, kati ya Borussia Dortmund na Tottenham Hotspur unapigia upatu timu gani klabu bingwa bara Ulaya leo usiku? Tupatie ubashiri wako kati ya Borussia Dortmund na Tottenham Hotspur, tupatie mabao kama itakuwa ni sare tasa, kama itakuwa ni sare kufungana, itakuwa nani atashinda? Tupatie ubashiri wako alafu tutakutukia kapu hilo zima kutoka kwa wadhamini wetu wa makala ya Zilizala viwanjani, nazungumzia bet in. Naam, tuangazie basi kwa haraka haraka michuano kwanza. Ni michuano ya leo klabu bingwa bara Ulaya, najua kuna wale wa Alhamisi, tutachambua watu wa Alhamisi wakati wa Alhamisi, lakini leo Spartak Moscow japo anasumbua. Japo naam, Spartak Moscow watakuwa nyumbani dhidi ya nafikiri ni NK Maribor. Naam, bila shaka naam. Besiktas ya Uturuki kama sijakosea watachuana na FC Porto ya Ureno, vigogo wa Ureno. Borussia Dortmund watakuwa kwa Kiamboni dhidi ya vijana hawa wa Tottenham Hotspur, timu hii ya kijana wa nyumbani, nahodha wa nyumbani Victor Muguibu Wanyama. Kisha Pep Guardiola atapeleka, atakuwa nyumbani katika uga wa Etihad dhidi ya Feyenoord, Manchester City dhidi ya Feyenoord. Michuano hii ya leo, tuendele mbele. Michuano ya leo usiku, kisha kabla tuchambue na Steve Dimkangai na Jafet Ahulia. Kuna kurasa mwingine ama ni huu mmoja? Aizu, naam. Apple Menikosea watachuana, tutakuwa nyumbani dhidi ya vigogo wa Hispania, wa Hispania Real Madrid. Kisha Sevilla. No, pona mwacheka. Unajua Menikosea. Au jeu Nikosea. Nikosha ile timu ya Cyprus, kwa hivyo ni Apple Nikosha. Apple Nikosha. Unajua hizo timu za idadi tu. Unaweza kujaza idadi au sio? Unaweza ipata jina lolote tu. Ndakuwa nyumbani dhidi ya bingwa mtetezi. Naam, bingwa mtetezi. Sevilla, timu ya Hispania. Sevilla ni timu nzuri, lakini huwa michuano ya klabu bingwa bara Ulaya hawafiki mbali, wanaingia kwa michuano ya Alhamisi ya Arsenal. Watakuwa nyumbani dhidi ya Liverpool. Napoli niangalia. Italia watakaribishana na Shakhtar Donetsk, huku FC Monaco wagerekezana na RB Leipzig. Tuanzie huu kurasa. Naam. Tuanzie chini, tuende juu sio? Naam. Steve Mkangai. Monaco. Huu kurasa. Mambo yatakuwaje, unaonaje? Monaco na timu ya Leipzig ni timu ambazo zote zinajua kuzuia zaidi ya kushambulia. Na kwa vyovyote vile, kwa mwekezaji wa Betin Kenya atakwambia kwamba to be very safe or to be safe on your side, watafungana, weka GG. GG. Ama kama unaepukana kuweka GG goal, weka double chance. Monaco wins ama sare. Naam. Napoli Shakhtar Donetsk. Napoli Shakhtar kutakuwa na magoli mengi. Itakuwa ni over 2.5. Kama wewe ni mwekezaji wa Betin na unajua mechi zinavyochezwa katika michuano hii, Napoli itashinda. Lakini pia ukitaka kuwa very safe, weka over. Jafet, nisaidie Apoel Nicosia na Real Madrid. Apoel, jambo ambalo litafanyika ni watajaza uwanja wao nyumbani. Hiyo itafanyika. Lakini kushinda Real Madrid sidhani. Lakini Real Madrid haijakuwa na msururu wa matokeo mzuri sana. Lakini sasa hii ni timu gani? Ah, si ati na idharau, lakini hapana. Sasa Real wakitaka kutengeneza jina lao sababu wamekuwa na msururu mbaya, wataanzia hapa. Labda kila amekisema ni ukweli, ukiangalia umekuwa kipigwa na huenda wakateleza, kama tuseme Borussia itafanya miujiza ipige Spurs, kisha wao nao wateleza, watakuwa natolewa. Kwa vyovyote vile ukiangalia, watakuwa mashabiki kwenda kumuona Ronaldo, mbwembwe na madoido, ingawa Nikosha itapata goli kwa sababu ile ngome ya Real inavuja. Kwa hivyo hiki ni kisa cha Nikosha kumshinda Real Madrid ni sawa na Mendy kuangusha kabati. Yaani mambo ambayo yanawezekana. Jafo, hapo kuna shida. Hawa ni vigogo wa Europa. Sevilla wamezuia Europa sana. Hapo nyumbani, mwekezaji kama Mkangaya anaweza kuambia uwekeze vipi. Lakini mimi nitasema pale kuna shida sababu Sevilla hawezi kubali kushindwa. Liverpool pia hawezi kubali kushindwa. Sababu wakishindwa wanaipa timu yaitwa
Liverpool iko kidede hadi sasa. Yeah. Wataipa Spartak nafasi. Moscow nafasi. Kwa sababu Spartak wana point 5 alama 5 na Liverpool wana alama 8. Alama 8 naam. Na Liverpool kwa kwanza na hawa naam. Sasa yoyote pale akiteleza wanaipa Spartak nafasi. Lakini kwa mwekezaji Juma hapa punda afe lakini mzigo ufike. Lakini Sevilla, Sevilla jinsi walivyocheza kule Uingereza. Nadhani wana nafasi bora ya kuwashinda wa Liverpool. Bila shaka Sevilla itapata ushindi kwa sababu ukiangalia Uingereza Liverpool iliongoza magoli mawili kwa bila. Lakini wakatoka nyuma wakasawazisha ikisha magoli mawili kwa mawili. Na Liverpool dakika ya mwisho nusura ufunga bao la tatu. Kwa hivyo hii ni mechi ambayo kutakuwa na magoli mengi. Na Sevilla pale nyumbani si mchezo. Pale hata Real Madrid wanaogopa kwenda. Sasa pale sitakudanganya. Pale Sevilla naona wakipata ushindi. Yaani ndio mechi rahisi sana kwa mwekezaji. Yaani GG inaingia, over inaingia kisha sure bet. Ipeli Sevilla. Ni kauli nzito manake umemsikia kocha wa Liverpool. Wa Liverpool na Klopp. Ni kana kama ana kiwewe kwamba mchuano mgumu sana huu. Bila shaka. Wao pale kupoteza pointi waipa timu ambayo iko nafasi ya tatu Spartak nafasi ya kuja. Manake tayari ni kana kwamba hii NK Maribor twende katika ukurasa wa kwanza mwelekezo wangu Aizo. Manake hapa ni kama tayari tuzungumzie hapa sio? Spartak Moscow wana jumla la matano na wako kundi moja kundi la A na Liverpool na Sevilla na NK Maribor. Naam. Na Maribor wana alama moja tu nikiona kwamba tayari hawa bwana tena wako ugenini. Sasa pale sidhani wanaweza pata pointi yote. Sasa Spartak kwa kipata wanakuwa na pointi 8. Watakuwa na pointi 8. Naam. Na alafu pia kitu kingine alivyosema Jafford kwamba ukiangalia Spartak ina nafasi kubwa inaomba sare kati ya Liverpool na timu ya Liverpool tokea sare labda na Sevilla kisha wao pita katikati. Na ukiangalia pia idadi ya magoli Liverpool ilifunga mara magoli 7 mkondo kwanza, wa pili magoli 3 kwao mabao 10 kwa hivyo mengi maana kile Liverpool ukiangalia mabao 10 kisha Sevilla 0. Kwa hivyo Spartak itaweza kuwabebesha gunia la magoli Maribor kwa mwekezaji hapa kupata hapa atakuwa na huruma. Hii ni mechi direct Spartak itampiga Maribor na hapa atosweke GG kwa sababu Maribor hawezi funga bao. Besiktas na FC Porto Jafu. Besiktas wanahitaji point moja kuingia mkondo ufuatao. Labda wana point 10 na Porto wana point 6. Sasa pale wakitoka sare Besiktas wameenda. Sasa na wako nyumbani. Nadhani watataka kupata pointi zote tatu. Wanataka kutafuta kwa kundi gani? Lakini Porto wana nafasi ya kumaliza wa pili na kwenda kwa mkondo wa ufuatao. Sasa najua pia watajitahidi pale lakini nadhani Besiktas na Porto wote wawili watatoka katika kundi hili na kuendelea mbele. Okay. Na ni mechi ambayo ukiangalia walipokuwa ugeni Besiktas iliweza kufunga Porto nyumbani kwao kule Ureno. Kwa hivyo vovote vile wanahitaji alama moja tu. To be safe kwa mwekezaji wa Betin, hii ni mechi utampa Besiktas ama sare lakini watafungana. Maanake Besiktas kundi ile la Gaa, Besiktas wako kidedea alama 10, FC Porto alama 6, RB Leipzig alama 4 kisha Monaco alama 2. Monaco ni kama kidogo pia wanacheza kama Maribor kwa heshima kalenda ya UEFA Champions League. Na kupata pesa. Kupata pesa. Naam. Maana kina hela ile. Jafo ndio mchuano ambao tunaoangazia sana hii leo. Borussia Gubi mtu wangu. Gubi ni mtu wangu sana. Na najua anaona online. Kini hapa. Dortmund wamecheza vibaya sana mechi mbili zilizopita za ligi. Watu wameanza kuongea mbaya juu ya kocha wao na wachezaji. Nadhani watataka kujikakamua na kucheza vema sana. Tottenham nao watu wameanza kuongea mambo ya Kane. Nimeona leo picha zimetokea pale kwamba amepotea, sasa amewekwa kwenye chupa, sasa mambo yake yamekwisha. Lakini najua Pochettino naye hasira ambayo ako nayo kushindwa na Arsenal, najua atataka kujikakamua sana. Kwangu taita sare. Sare. Naam. Kwa kumsha tu watazamaji kwamba Tottenham Hotspur kunradi wana jumla la makumi. Naam. Wanafuatwa na Real Madrid alama 7, Borussia Dortmund alama 2, sawia na Apoel Nicosia ama Apoel Nicosia wana jumla. Timu ambazo zitapita hapa ni Tottenham na Real Madrid. Kwa hivyo sasa lakini leo, Dortmund watataka kutengeneza jina lao. Kwa hivyo sasa mtu leo huenda Dortmund ataachilia lakini mimi nasema sare. Suluhu bin suluhu ama sare ya mabao? Mabao. Mabao, mabao kadhaa yatafungwa. Mkangai? Itakuwa ni goli watafungana kama mwekezaji weka GG na hii mechi itakuwa kama si sare goli moja kwa moja sare magoli mawili kwa mawili lakini tukumbuke kwamba timu ya Borussia kocha wao pia amepewa mechi kadhaa mechi kama mbili ikiwemo hii mechi leo. Kwa hivyo akiteleza avurunda pigwe kibarua kinaota nyasi. Kwa hivyo popote vile lazima andikishe alitakasa jina lake. Kwa hivyo hii mechi ipatakuwa na sare goli moja kwa moja ama mawili kwa mawili ama to be very safe weka 1x
Borussia washinde ama sare, kwa vile vile hawatakubali kufungwa na Spurs. Mwelekezi wangu Isaac Kobuni anasema kwamba anapiga upatu Dortmund. Lakini hizo tulikuwa naye straight win. Hizo tulikuwa naye weekend akishauri hawa vijana wetu wa kamera hapa na pale cafeteria kwamba waipe nini, waipe Spurs ama weke GG. Yalitokea kila mtu atutaje tena ushahidi. Anasema ukiongea vibaya atasimama iki yako. Okay, sawa. Japo. Naam. Manchester City atakuwa nyumbani Etihad. Wewe najua hupendi Manchester City kabisa. Ndio jamani, lakini na hii na hii jezi aliyovaa. Amevaa ni Manchester City leo bana, eh? Ni rangi ya rangi City alafu. Hata shati lenyewe. Alafu hili nini? Bana, hii ni suti bana. You know, inaingia raji na City sasa. Ukiwa shabiki kwa an average team. Timu ambayo iko na wazee wengi, itabidi ujifiche kwenye mwavuli wa sali. Next time naja hapa nimevalia shati ya red na tie ya red. Na unajua kitambo ulikuwa the red devils, lakini wakati ni the dead devils. The dead devils. Naam. Hapo sidhani kuna jambo la kusema. City wamewaka moto na wanacheza vema sana. Hapa nadhani watashinda hiyo mechi ya nyumbani. Nadhani umesikia jinsi Pep amesema hata atawapa vijana wadogo nafasi ya kucheza mechi hii. Nadhani sababu washa panda katika washafuzu katika nini next stage. Sidhani hapa kuna mambo, lakini na pale ni nyumbani. Mashabiki watakuja, mashabiki wanajua kwamba saizi City iko katika msururu mzuri. Sidhani watataka kuharibu matokeo hayo, na najua mechi hii watashinda kwa urahisi. Sidhani labda nitasema hivyo. Ukiangalia mpira Man City ni timu ambayo, ukiangalia Uingereza timu ambazo zina mashabiki wengi na wanaofuata pa kwenda viwanjani, Man United, Arsenal, Chelsea, Liverpool, mashabiki ni wengi sana na kuwa na msukumo. Man City mashabiki wao kidogo ni wale wanabarini, kama wanataka kulipo ndio aende uwanjani. Na ukiangalia Guardiola shafuzu tayari. Kila anachoangalia ni kwamba kuwapa vijana nafasi kupata uzoefu. Kwa wale vijana wadogo, ni kama ukiangalia vizuri, hawatakuwa na nafasi kubwa sana kuweza, wanasema kumatch vijana wa Feyenoord. Unajua you are playing a team that has nothing to lose. Kama hao tayari washakubali kwamba wao wanaenda kucheza kusikia raha. Kwa hivyo hii ni mechi inaisha sare ama vipote vile kutakuwa na jiji watafungana. Jiji watafungana tukitu. Ama Feyenoord hawajashinda mechi yote, Steven. Nisidhani wana. Wewe wakati wote umekuwa umepoteza kila kitu. Sasa angalau yage mashindano kwa heshima. Kwa heshima vipote vile. Ni bado sidhani. Mimi kwangu bado kama lakini hauchezi. Wekezaji wangu wale mashabiki nitawaambia Manchester City watashinda. John Kamau anasema Tottenham Hotspurs, policy analyst anasema Spurs of course, hajaniambia ni ngapi. Gideon Ondimbi anasema Tottenham Hotspurs. Ruto Kipa anasema Tottenham. Brand coach anasema home huwa wana win so Dortmund. Bellis Muramba anasema the Spurs. Brian Tottenham of course. Adi Palma Spata anasema napigia upatu Tottenham Hotspurs kwa sababu kocha Mauricio Pochettino ameandaa timu yake vilivyo. Nani TM anasema Spurs. Mendy underscore Mendes Junior anasema the Hurricane team. Steve Stefano anasema Dortmund are my favorites. Mick anasema Tottenham Hotspurs. Kefa Bosira Nengo, leo ni siku ya Del Ali na Kan. Hapana, tambua DVB. Palma Kubuka, kwa beti yangu nimewekea GG goal goal, lakini Dortmund ishinde. Na tafadhali niambie kama mtaonyesha mechi hii, tunapanga mikakati pengine huenda baada ya michuano makundi na final labda na mahala na huenda tukaanza kuonyesha. Pende mtazamaji, nashukuru sana, mtaendelea kuzawadia washindi kila mwezi. Wachezaji, ningetaka kuambia wachezaji wote hapa Kenya wacheze kwa bidii. Wanaangaliwa na yule bora kila mwezi atapata zawadi kutoka kwa kampuni ya Star Times. Steve Mkangai. Mimi wekezaji wote ningependa sana, wajua sisi wote ni wa Kenya, tunaumia wote na kila mmoja atakuwa mshindi kwenye betting Kenya. Hizi timu zote zinacheza leo hii zote zichukue, toa mechi ya Spartak Moscow na Maribor, hii weka over. Lakini nyingine zote weka GG. Alafu weke only 50 bob. Kesho nikijapa nataka utoe ushuhuda. Yaani nataka shabiki atoe ushuhuda. Yaani tarudia. Mpenzi mtazamaji, nimekuuliza katika mitandao ya kijamii kati ya Borussia Dortmund na Tottenham Hotspur, upatie ubashiri wako mabao atakuaje. Alafu endelea kutuma ujumbe hata baada ya kipindi, bila shaka sisi tutakuzawadia baada ya kipindi hiki cha Zilizala Viwanjani. Mambo mengi yani hapo, kikombe yani. Mambo ni mengi, basi endelea kutuma ujumbe zenu. Bila shaka baada ya matokeo leo, kesho tutatangaza mshindi papa hapa kwa makala ya Zilizala Viwanjani.